kashfu shubuhati ahli ahwa. Hawa wanaotengeneza kikundi cha kisalafi hawa wakasumbua watu mitaani hawa, hakuna mashaka hawa peke yao katika vikundi vyote ndio kikundi kilichopo karibu zaidi na haki. Mafundisho yao, elimu zao, yote sawa, alhamdulillah. Ni kweli, ni hivyo. Kama unataka kusoma, nenda kasome kwa wale, utasoma vizuri tu. Manake kuna watu toa khutba za Ijumaa, pia kwenye khutba asema makundi yamekuwa mengi. Annahu idha kathuratil ahzab, utakapoona kathuratil ahzab fil umma, vikundi vimekithiri kuwa vingi katika umma wa Kiislamu, kila kona unapopita unakuta kikundi na unaambiwa sasa huu ni msikiti wa watu fulani, huu ni msikiti wa matablighi, huu ni msikiti wa masalafi. Sasa hii manhaju salaf nini? Kwa kifupi, huwa almanhaju alladhi la yuqaddimu wala yuakhiru illa bidalilin. Ni mfumo ambao hautangulizi chochote wala haurudishi chochote nyuma, haucheleweshi chochote isipokuwa kwa dalili. Wala yakbalu wala yarfudu illa biburhanin shar'iyyin. Wala mfumo huu haukubali wala haukatai isipokuwa kwa hoja za kisheria. Kiufupi, yani kwa lugha ya kueleweka, ni qala Allahu qala rasuluhu, ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha maneno ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hii ndio manhaju salaf. Sasa pengine labda niulize mpaka hapa nilipofikia, hivi kuna makosa yote katika mtu kufuata mfumo huu? Kuna mtu labda aona kuna makosa atukosoe sasa hivi, aseme haifai mtu kuwafuata salafu salih, haifai, atuambie sasa hivi, kisha atoe hoja, kisha atuambie tumfuate nani ikiwa si hawa. Sasa hivi atuambie kwa hivi unavyozungumza wewe makosa, usawa ni kwa sisi tumfuate fulani, tusiwafuate masahaba wa Mtume sallam. Kuna mtu aweza kukosoa hapa? Na ndiyo maana ukawaona ahlul bid'ah wote kwa pamoja wameungana dhidi ya watu wanaolingania katika hii manhaj, si kwa hujja, kwa buhtan, kwa uongo tu. Kisha mtu azungumza kuwa huyu muongo, anazungumza masalafi, kusema masalafi waongo, lakini yeye anachokizungumza uongo mtupu shekhi, na kubandika uongo kwa manhaju salaf. Wameshindwa kuikosoa hii manhaj, haikosoleki. Na mara nyingi tumewaambia, mara nyingi, kila ambaye aona kuna kosa lolote katika huu mfumo ajitokeze aseme kuna kosa hili na dalili ni hii hapa, basi sitafuata. Qala Allahu qala rasuluhu, hapa dalili basi. Si ni haki, lazima uifuate kwa yule atakayekuwa amekuja nayo, hata angaliwa sura yake. Kilugha neno as-salaf ni kila aliyekutangulia, amekutangulia katika ilmu, amekutangulia katika iman, amekutangulia katika fadla, amekutangulia katika ihsan. Huyo anakuwa kwako wewe ni mtangulizi. Na haya ndivyo aliyosema al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi mwenye lisanu al-Arab, anasema was-salafu aidan man taqaddamaka min abaika. As-salafu vile vile ni wale waliokutangulia miongoni mwa wazee wako, wa dhawi qarabatika, na jamaa zako, ndugu zako, alladhina fawqak, ambao wako juu yako, fi sinni wal fadl, kiumri na fadla. Watu waliokutangulia wewe kiumri na fadla katika lugha. ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح. Na kwa sababu hii wakaitwa wale waliotangulia, wale watu wa mwanzo wale katika tabi'in, wakaitwa as-salaf as-salih. Katika sheria au katika istilahi likisema neno as-salaf, al-Imam al-Qashani rahimahullah ta'ala anatuambia katika tahriru al-maqala kwamba as-salafu as-salih, sasa tunaposema sisi ni wafuasi wa as-salaf tena as-salih,
tunajinasibu na as-salaf. Hii salafia ni nisba ya as-salaf. Tunaposema maneno haya, maana yake sasa ni kwamba sisi tuwafuata watangulizi wema. Ni kina nani hao watangulizi wema katika hii dini? Wa humus sadrul awwal, ni wale watangulizi wale wa mwanzo, wale arrasikhuna fi ilmi, wale waliobobea katika ilmu, almuhtaduna bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, wenye kufuata muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alhafidhuna lisunnatihi, wenye kuzihifadhi sunna zake, yani wakawa wamezihami sunna zake. Ikhtarahumullahu ta'ala lisuhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Allah aliwateua kwa ajili ya kushuhudiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wantakhabahum, na akawachagua wao, liiqamati dinihi, kwa ajili ya kuisimamisha dini yake. Hao kwa ufupi, sisi watangulizi wetu ni masahaba na tabi'in, wanafunzi wa masahaba, wa atba'u tabi'in, na wanafunzi wa masahaba. Sisi kwetu hao ndio watangulizi na ndio viigizo vyetu, kiigizo chema kwetu. Sheikh anasema mushkilatuhum kaghairihim, lakini matatizo yao ni kama matatizo ya wengine. Yudhallilun wa yubaddi'un wa yufassiqun wa yuhajirun wa yuqati'un. Haya ni matatizo yanatokezea katika baadhi ya maneno aliyoyataja Sheikh Ibn Uthaymeen. Katika matatizo yao wanawaita watu ni wapotevu hali ya kuwa si wapotevu. Wanamuita mtu ni mtu wa bid'a, wanamtoa katika sunna hali ya kuwa huyo mtu ni mtu wa sunna sawa sawa, kwa sababu kapinga kauli ya shekhi wao. Sasa mushkila huu, madhara ni yale yale, kwa sababu ya kutengeneza kikundi kwamba hichi ni kikundi chetu cha kisalafi. Ukikhalifiana na sisi, we humo. Kila unapopita unakuta vikundi vimezagaa katika umma wa Kiislamu. Mtume kasema fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi ataona tofauti nyingi katika umma wa Kiislamu. Kisha baada ya hapo, dhaharat akhiran, imekuja kudhihiri mwishoni, yani katika hizi zama zetu za sasa hivi hizi, mwishoni kuna vikundi navyo vikaja vikadhihiri. Ikhwaniyun, utasikia kuna kikundi kinaitwa Ikhwanul Muslimin. Wasalafiyun, utasikia kuna kikundi kinaitwa kikundi cha masalafi. Na hawa ndio wanasumbua katika mitaa yetu kwa sasa hivi. Fakullu hadhihi alfiraq, vikundi vyote hivi, ij'alha ala al-yasari, wewe muislamu vikamate viweke upande wako wa kushoto, usigeuke wala usiviangalie kabisa. Vikakushughulisha, vikakutoa katika uislamu wako, ukagombana na watu kwa sababu sio na kichwa na miguu, kwa sababu tu wamekhalifiana na kikundi chako. Na kuna miji salafi humu msikitini pengine, nao vile vile baada ya khutba hii urafiki utakatika kwa sababu tu nimetaja na kuna sijui nani na nani. Bana, hii ni kwa usalama wa nafsi yako ndugu yangu. Toka katika kundi. Haiwezekani uislamu unakwenda chini, wewe huumwi, lakini likiguswa kundi lako tu, hapo ndio gomvi na mtu. Haiwezekani tukenda hivi. قال صلى الله عليه وسلم، رسول صلى الله عليه وسلم وانبياء الصحابة، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، yule atakayeishi umri katika nyinyi, kapoa umri mrefu, ataona ikhtilaf nyingi sana. Lakin ma huwa al-ilaj 'inda huduthi dhalika, tutafuta tiba linapopatikana jambo kama hili. Qala fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, basi shikamaneni na sunna zangu na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yangu, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radiyallahu anhum ajma'in. تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ, shikamaneni na sunna na muiume kwa magego, yani ikiwezekana wavutwa kichwa kitoke, lakini usiwache, shikamana nayo kisawa sawa. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kisha akawaonya kutokamana na kuzua katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a
wa kullu bid'atin dalalah, kila uzushi katika dini ni upotofu. فهذه الجماعات من كان منها على هدي الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة، haya makundi kile ambacho kiko katika mwenendo na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wa hususan al-khulafa ar-rashidin wal-qurun al-mufaddala, na hususan wale makhalifa waongofu na karne zile zilizokuwa bora. fa ayu jama'atin ala hadha al-manhaj fa nahnu ma'a hadhihi al-jama'a. Sheikh Al-Fawzan, kikundi chochote ambacho kitakuwa katika manhaji hii, sisi tuko pamoja na wao, nantasibu ilaiha wa na'malu ma'aha, tutajinasibisha na wao na tutafanya da'wa na mengineo pamoja na wao, tufanya kazi pamoja na wao. وما خالف هدي الرسول صلى الله عليه وسلم فإننا نتجنبه وإن كان يتسمى جماعة إسلامية. أما kikundi kinachokhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tujiepusha nacho, hata kikijiita kile kikundi kuwa ni jamaa islamia. Al-ibratu laysat bil asma, mazingatio sio kwa majina. Al-ibratu bil haqa'iq, kinachozingatiwa ni uhakika wa mambo. Amma al-asma faqad takunu dakhma, majina waweza kuona jina kubwa kabisa, walakinaha jawfa laysa fiha shay au batila aidan, lakini majina yale ni jawfa, yani hakuna chochote, majina tu makubwa, void, hakuna kitu ndani yake, au ni batil. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة. ومفرقيان ما يهودي كما كوندي 71 نما نصارى 72. وستفترق هذه الأمة، Mtume صلى الله عليه وسلم na huu umma utagawanyika, ingawa wengine wasema hakuna kitu kama hicho, na hii hadithi iko wazi. Sasa wewe nani? Mimi Muislamu tu, si salafi. A'udhu billah, salafi illa hilo. Mimi Muislamu tu. Muislamu wewe mshia ama msunni? Msunni na mshia. Tujueje wewe kwa Muislamu mshia na Muislamu msunni? Hujagawanya hapo. Haya, msunni wewe si msufi wewe? Sasa nani? Mbona wajitenga badala kusema mimi si msufi, mimi si kadha, mimi si khawarij, mimi si nini? Kwa hivyo wewe nani? Muslimun ala alkitabi was sunna ala fahmi salaf. Sheikh Al-Albani asema fupisha hiyo ibara ndefu, sema ana salafi, mubtada wa khabar, intahaina, shamalizana. Ana salafi. Salafi usilikimbie ili neno, maana yake ni mtu anayefuata Qur'an na sunna kwa ufahamu wa masahaba, ndio maana ya salafi. Kama waliogopa hilo jina, ndio maana yake, hakuna ubaya wote, ndio maana yake. Kwa badala ya kusema ana muslimun ala alkitabi was sunna ala fahmi salafi al-umma, hiyo ibara ndefu ifupishe kusema ana salafi. Na kuna shariti mzuri ya Sheikh Al-Albani yaitwa ana salafi. Sikiza shariti, ina faida nyingi sana, rahmatullahi ta'ala alayhi. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. أمة أتجاونيك مكوندي 73. طيب كلها في النار إلا واحدة. yote motoni umuman isipokuwa kundi moja. Hapa ndio kwenye shida. Ukiisema hii hadithi kwamba waona hao washatia watu wote motoni, hatujaingiza mtu motoni
wala hatujaingiza mtu peponi, wala hatuna uwezo huo, wala wenyewe sisi hatujijui, lakini tufuata ile njia na tutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wako katika kundi hilo ambalo litaokoka na upotofu hapa ulimwenguni na kesho kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumfuata Mtume sallam na masahaba wake. Na wala hatumhukumii mtu fulani Zaid na Amr na Muhammad na Abdullah na Ali kuwa huyu wa wapi, wa peponi au wa motoni. La, tahta mashiatillah. Lakini tukizungumzia umuman, generally, kama wanavyosema, tunasema makundi yote haya ni wapi? Motoni, kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Qulna man hiya ya Rasulullah, masahaba wakauliza ni kipi hicho ya Rasulullah, kikundi kipi? Qal man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, yule ambaye atakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Sasa wewe jitizame uko vipi? Je, hivyo ulivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Fahmadillah, uko katika neema. Ama ikiwa una matatizo katika manhaji yako, muogope na umche Allah subhanahu wa ta'ala, urudi nyuma, wacha njia za batil na usifanye kibri kutokamana na haki. Hakuna aliye mkubwa zaidi ya haki. Hata ukawa na ilmu utakayokuwa nayo, ukiwa katika batil, ile batil itakuangusha vile utakavyokuwa. Na yule mtu wa haki awe mdogo na adharauliwa vile anavyodharauliwa, lakini atakuwa mkubwa kwa ajili ile haki aliyoibeba na kuitangaza. Hili lazima lifahamike. طيب قال الشيخ الفوزان الطريق واضح، njia iko واضح wazi kabisa. الجماعة التي فيها هذه العلامة نكون معها، kikundi ambacho kina alama hii kama walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, sisi tuko na wao. Man kana ala mithli ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam washabu, yule ambaye atakuwa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, fahumul jama'atu al-islamiyyatu al-haqqa, hawa ndio jamaa islamia ya kikweli. Amma man khalafa hadha al-manhaj, an khalifu manhaj hi wasara ala manhaj akhar, wasara ala manhajin akhar, akafuata mfumo na manhaj nyingine isiyokuwa hii, fa innahu laysa minna wa lasna minhu, naitwa tangaza, si katika sisi wala sisi si katika wao. Mafahamu vizuri? Wao si katika sisi na sisi si katika wao. Wala nantasibu ilayhi wala yantasibu ilaina, wala sisi hatujinasibishi na wao na wao wasijinasibishe na sisi. Mfahamu? Wala yusamma jamaa, wala hawaitu jamaa, wa inma yusamma firqa min alfiraq ad-dalla, ni firqa, ni kipote katika vipote vya upotofu. لأن الجماعة لا تكون إلا على الحق، وسم جماعة هايوي اسبقوا كتك حقي، فهو الذي يجتمع عليه الناس. جماعة ونوكسنيكيانا نايوات. وأما الباطل فإنه يفرق ولا يجمع، أما باطل يلت فرقة ولا هيوفاني واتك وكتك موجة. بدعة باطل yote haya yaleta tofauti baina waislamu, wala hayaleti umoja. Wala usiimbe ukapiga fujo, wewe uko kwenye bid'a zako, wewe wasema wale waleta tofauti baina waislamu. Hao wataka nyinyi muache uzushi wenu, ndio mtakuwa kitu kimoja. Lakini ukikaa wewe na yule fulani na fulani na kila mtu ana uzushi wake, utakuwa umoja ule ni wa nifaq, si wa kweli. Umoja wa Kiyahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, huu si umoja wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu ni watu wawache uzushi wao na itikadi zao mbovu, wafuate manhaju salaf. Wakikubali kufuata manhaju salaf, hapo bila shaka utakuwa na umoja. La sivyo hauwezekani umoja wa mayai na mawe katika kapu moja, tena mtu yuenda mbio.
sio fahamu, umbeba mayai na mawe kwenye kapu moja, kisha wakimbia, kisha umvaa champali, mara ishakatika, ukifungua mayai tabaki. Hakuna umoja hapo, hakuna umoja kama huo. Kisha akamalizia Sheikh Al-Fawzan akasema qala ta'ala fa in wa in tawallaw fa inma hum fi shiqaq. Hivyo ikiwa mtu atapuuza, atakengeuka, akaiwacha hii haki, basi ni yeye mwenyewe, aende ukatokomee, wala habari naye ahli sunna hawana. Ni yeye mwenyewe amejichagulia njia hiyo isiyokuwa ya ahli sunnati wal jamaa. Kiri fatwa iko wazi, hii fatwa iko wazi juu ya haya makundi yaliyoko katika uwanja leo. Ikiwa katika manhaju salaf, haya wa sahla, wakaribishwa. Ama ikiwa uko katika manhaji ya khalaf, basi kaa huko kando, wewe si katika sisi wala sisi katika wewe. Hata ukajiita kwa majina makubwa sana, Ansarus Sunnah, jina kubwa hilo, ama ukajiita Ahlus Sunnati wal Jamaa, na wewe si katika wao. Kwa hivyo majina hayatatizi watu, ni ule uhakika wa lile jambo, je ni kweli ama si kweli. Hicho ndio kinachotizamwa. Wallahu musta'an.